Kwanza nishafika kwa gate, kwa wapi? Changamka jo. Ah, buda. Ah. Manze. Form ni gani? Kaya kaya. Niambie bana. Manze unajua wewe ndio the best man. Sema, sema. Rana ni gani? Unakaa on the table of men. Unaniona? Manze. Eh, rapu rana. Mimi kona noma kiasi. Noma, noma ni gani? Noma yotokea wapi tena? Acheki ule denge ni ba. Oh, neighbor yangu. Manze kuna mahali amenishi. Nimefika. Mimi sasa hivi unaniona hivi niko ready to marry and settle. Unataka kuchukua ode? Eh, alafu manze leo ni birthday yako. Nataka nitakupokea. Eh, lazima umsurprise, lazima umsurprise yule. Manze nashangania aje nataka nimtengeneze na rada tuende vipi. Eh, atumcheke na kwenye ode. Eh, lakini sasa noma unajua nini hasa? Sasa utambaia nini wewe manzi yako? Hata sijui jo. Mimi nikoni nimekuita ufanye nini? Sasa ende the best guy manze unipatie nole. Lakini unajua dem. Dem sasa hivi ni uchumi iko lazima umsurprise na kitu ina itamletea do unasikia? Tutamletea do. Eh, kiramletea do hiyo lazima uweke kwa hesabu. Na nini? Sasa hiyo acha nikuchapie. Tugongane. Hiyo kwanza inamlipa per day. Wewe ndo mjanja, ndio nakupendea hapo. Wewe ndo unanishtua, si ndio? Na kushow. Rada. Manze leo ni leo, huh? Wacha nikwambie, unapenda kuniandarate sana, unacheki? Leo ndo nataka nikushow na kuoga serious. Nisema unataka a serious guy. Yeah. A very serious guy. Very serious guy. Ninaka serious. First of all, happy birthday. Ah, thank you. Uh-huh. So niko na surprise yako. Usiponge. Eh, sawa. Hii imetoka from the deepest. Sawa. Nikimalizana na wewe, utareti wewe mwenyewe, sawa? Sawa. Ni nini sasa? Manze kwa nuwa onagi so. Mimi nasikia garembo anaonaga so. Utaili kuona hii form na kuambia hii ni yangu mimi peke yangu, nasikia? Na mtaona aje barabara. Mimi ndio nakushika, mimi ndio nakupele. Guza waya. Unasikia energy? Mosmos. Nanga pole pole. Mimi nakwambiaga mimi ni ule mzee, wase lazima ataitika, unasikia? Na niki yangu. Tulia. Niambia tu nitulie. Shikilia tu vizuri, saa? Ai, huku kote. Surprise, ama utaki surprise tena. Nataka lakini. Ende, bado. Tujafika bado. Ya here, saa? Na usitoe. Nyo? Tuli? Hapo, dakika moja. Uko sawa? Usifungue. Nisa place na kati. Uwa mpole. Usifungue sawa? Umeshika? Ahem. Three. 2, 1, surprise! Ah. Surprise nini? Ah. Hii, unajua isoko nimetumia pesa ngapi? Icheki kibandaski like, manze, hapo hivi una hustle every day. Mguwa manze, wacha kuwa mgumu hivi manze. Siria, kuna wana nipeleka kwa supermarket. Super kufanya nini? Ini yako. Self-owned business, hata nataka uendike hapa label. Mresh, msupa, mnoma. Mimi kwa kibanda? Kibanda. Serious, like serious? Hapa utafungua branch, ona space, hii yote ni yako, hii ni ya? Yani invested. Unitoa huko kwetu, ona, huko kwa kwa kwa. Hapa utafungua branch. Unitoa huko kwote, huko kwetu, na ifunga kitampa, kwa macho.
Atini surprise. Kata surprise. Bushika hivi kwanza. Manze kwaga mki appreciate effort. Kwani is the effort? This is the effort. Ah. Like seriously. Mimi nataka kibanda. Kibanda. Seriously. Mimi naona ni kwa demo anataka aje. Aye. Kwanza hebu nipe simu yako kwanza. Next time. Kwani nimefanya nini jo? Si ni investing ama? Ah manze, ah. Hapa nitakuwa nikiuza mavitu. Si ati ati mimi najifungaga. Mimi si mchache. Hii inaitwa soko la enterprise, eh. Kitu kali. Yes. Aye. Socks and enterprises. Mwendaje? Awe bana manze. Mwenda aje. Mwenda super manze amekata investment. Amekata fuo? So mwini ambia ni kuinvestia msupa. Kwa ni isi investment? Kwa ni mademsi zunataka nini? Hadi, hadi hapa kuna tilba. Manze. Shit. Cheki soko kusimama. Iyo hapa hivi. Iyo najua hapa angajanga super. Hapa achana na hapa. Hapa nataka niyeke baka gas, baka mpesa, my friend. Yeah. Ni hapa amekata yu mambo? Mama hapa unisaidia kulaunch. Unisaidia kulaunch. Hii kitu nime invest. Kitu bana, yeah. Unaenga 1 2 kata kata 1 2 yeah buda saizi mimi na invest manze acha busy anze sasa manze itabidi hapa sasa unaweka mahindi choma hapa unaweka kama kisamaki itakuwa sawa manze alafu kujaga ni promote sasa mimi na kama nimekuja kwa bachelor with investment unafungua lini si leo leo baadaye hata nilikuwa nimeonda masuku mama kabo. Eh bwana na sina mashini iko fiti sina lunch bwana si hata unikopeshe basi hakuna mkopo boda nikopeshe waende ukamwende ukam enda ukam oh sawa enda ukuje acha sasa ningeko kwa nyumba nikuja na besheni